Akubariki sana mtazamaji wangu, wewe ambao unanitazama kila mahali popote ulipo. Majina yangu ninaitwa Apostle Isaac Nyaga au Nabii Isaac Nyaga, nabii wa kizazi kibia. Ninashukuru Mungu kwako kwa ajili yako mtazamaji wangu, umekuwa ukitutazama kila siku ya Ijumaa, na Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuchangia, kusimama na sisi, na hata katika hali ya maombi. Bwana wa majeshi akubariki na akutendee mema. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya upendo mwingi ambao ulio nao kwa ajili ya kusikiza watumishi wa Bwana, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ningetaka uchukue simu yako upigie watu watano, waambie kwamba Nabii Isaac Nyaga hako hewani katika hii TV, na pia utaweza kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Chukua simu yako uwapigie watu watano, na pia namba yangu ya simu ni namba 0724 272063. Hiyo namba ni ya mambo matatu. Nikitoka hapa studio unipigie simu, unaweza ukaniandikia message pia, na unaweza pia ukatoa mchango wako kwa ajili ya kuchangia kipindi ya TV, na Mungu atakubariki. Lazima uelewe ya kwamba kila mtu ili aweze kuinuka, kuna watu wanaosimama nyuma ya huyo mtu aweze kumuinua. Awe ni mwanasiasa, awe ni mhubiri, awe ni nabii, kuna wale watu ambao Mungu anawaweka waweze kumuinua. Kwa mfano, kabla ya maombi ni kueleze juu ya Daudi. Daudi alikuwa na watu ambao waliomsaidia. Biblia inasema na hawa ndio walisaidia Daudi. Kwa nini imeandikwa hivyo? Ni kumaanisha kwamba for every king or president or any person to start, anahitaji watu walio na uwezo wa kusimama naye na kuweza kumuinua, aidha kwa matoleo, kwa maombi, na pia kuweza kuchangia kile kipindi kwa utukufu wa jina la Yesu. Kwa hivyo ningeomba kabisa uweze kunisaidia na uweze kusimama na huduma hii, na Bwana atasimama na wewe. Nikuombe kabisa wale watu wako Nairobi, wale watu ambao wako Kiambu, wale watu wako Muranga, pia nikukaribishe kwa ipande ya Jumapili hii. Tutakuwa na ipanda kubwa sana Jumapili hii kwenye kanisa la Evangelism Miracle Church International, na kanisa hili liko hapa Kajuru beside Bondeni Lochimali tunaokusanyika kila siku ya Ramisi. Ni siku ya unabii wa mtu moja moja, na pia ni siku ya deliverance, lakini Sunday itakuwa ni ipanda kuu kabisa ya deliverance service, kuombea watu walio na mahitaji, watu ambao wamegandamishwa na mapepo, watu walioteseka. Nimeona watu wakiletwa pale wakiwa wengine wamefungwa, wakiwa wamepagawa, yani wakiwa wameharibika akili, na baada ya kuletwa Mungu ameweza kuwafungua, kumaanisha kwamba mimi sina uwezo wa kufungua mwanadamu, lakini Mungu tu ndiye aliye na uwezo wa kumfungua mwanadamu. Mimi sina uwezo wa kuponya, lakini Mungu ninaye muamini anaponya. Kwa hivyo kabisa ni kualike kwa ipanda zetu kila siku ya Ramisi na kila siku ya Jumapili. Na Jumapili ni kuombe kabisa, kama uko Muranga, kama uko Nairobi kwa sababu ya kavyo, unaweza pia ukatutazama, na kama uko Embu, uko Dallas, uko mahali popote, pia unaweza ukakuja kanizani Embu Town Kajuru beside Bondeni Lodge. Na wale watu marafiki zangu muko Kigumo Newton, God bless you for supporting this ministry. One day one time God will raise men waweze kukusupport kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka tuombe ili tukaweze kusikia neno la leo, na Mungu atakubariki. Njia ile unaweza ukawa baraka ni kuchukua simu yako tu na ukubali kualika watu watano, waambie kwamba mtumishi wa Bwana Nabii Isaac Nyaga ako hewani, wavungulie na Mungu atawabariki, na utafanya injili iwe rahisi. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ishie milele, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu anayenitazama. Kuna mtu anayenitazama akiwa kwa nyumba yake, kuna mtu ambaye ananitazama akiwa hospitalini, na kuna mtu ambaye amefika mwisho wa maisha. Ninaomba mtu huyu ukamponye na ukamtendee mema, na kwa kupigwa kwako amepona. Kuna watu ambapo leo Mungu utaweza kuwatoa chini ya the tree of an achievement, na Bwana wa majeshi akibarikiwa, sifa na shukrani zitakurudia. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya taifa letu, na kushukuru Bwana kwa wagonjwa wote kuwaponye, na waliofungwa jera ya dhambi ukawafungue kwa jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Mahali popote ulipo mtazamaji wangu, kumbuka ya kwamba nimekuambia kimbele ya kwamba majina yangu ninaitwa Nabii Isaac Nyaga. What is the work of prophet? Kazi ya nabii ni kuona na kuambiwa na Mungu. Anapata message, anatoa vitu kwa Mungu, anasileta katika ulimwengu wa kawaida, anasitoa katika ulimwengu wa roho, analetea watu. Mungu amenituma niweze kuwaletea kapiza utajiri wenu uliowekwa katika ulimwengu wa roho, ni uleta katika ulimwengu wa lizi. Kwa sababu zile vita tunaona hapa duniani
zinajia ulimwengu wa mwili, zinaishia katika zinajia ulimwengu wa roho, zinaishia katika ulimwengu wa mwili. Ule utajiri unaona watu wako nao, ni kitu kimeajia katika ulimwengu wa rohoni, kinakuja katika ulimwengu wa mwilini. Ile umasikini watu wako nao, ni vitu vimeajia in a spiritual realm, na ili siweza kutokea katika ulimwengu wa kawaida. Unaweza kutana na mtu akwambia mimi niliota jambo fulani na likatendeka. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu anatuma watu wake in a appointed time na kwa ajili ya watu fulani. Na leo kuna mtu tu nimetumwa kwake na ujumbe wake, na Mungu wa mbinguni atakubariki kwa jina la Yesu. Na ujumbe wangu leo nataka kuongea juu uprooting the tree of unachievement. Uprooting, kung'oa mti unaozuilia maendeleo au mafanikio ya mwanadamu. Unajua mtazamaji wangu, kila mtu anakuanga na nyota yake, na kila mtu anakuwa na lengo lake, kila mtu anakuwa na maono yake. Kuna mtu ambaye anataka kuachieve goal, anasoma, analitazama siku moja awe broadcaster. Kuna mtu anaonitazama hapo, maono yake ni kuwa nabii. Kuna mtu anaonitazama hapo, maono yake ni kuwa mwanabiashara mkubwa. Kuna mtu anaonitazama hapo, maono yake ni hawe mtu ambaye daktari, hawe mwalimu, awe mtu ambaye aliye na heshima, kwa maanisha kwamba no one work without a vision. Lakini unakuta ya kwamba watu wengi wamekuwa limited in their time, limited in their vision, limited in their business, and that is why God has sent me. Ni kuambia kwamba kila mti baba yangu azio upanda utangolewa. Ninasema ya kwamba uniandikie message inayosema kila mti baba yangu azio upanda utangolewa. Uniandikie hiyo message kwa number 07 24 27 26 is the 3. Kila mti hasio upanda baba yangu utangolewa. Na ningetaka nikusomee neno la Bwana kwenye kitabu ambao ni ya Mathayo 15 na ile mstari wa 13, na Mungu ataweza kukubariki. Matthew 15 and verse 13, and God will bless you. Yesu akasema, Yesu akajibu akasema, kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litangolewa. Nitarudia, Matthew 15 verse 13, akajibu akasema, kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litangolewa. My dear listener, mahali ulipo, hii ni Mathayo 15 mstari wa 13. Yesu anaongea juu ya mti, kumaanisha kwamba kila kitu ni mbegu kinachopandwa. Wachawi wana uwezo wa kupanda vitu mbaya, wachawi wana uwezo wa kupanda laana kwa maisha ya mwanadamu, wachawi wanaweza wakaweka roho ya stagnation in the life of people. Lakini metumwa na Bwana kama nabii wa Bwana ni kuambie kila pando au kila mti baba yangu asiye upanda utaweza kung'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni nini shetani yamepanda juu ya maisha yako. Kuna mtu anaonitazama hapo, huenda ikawa ni magonjwa. Unakuta kuna watu wamepandiwa mtu wa magonjwa kwao. Unakuta sosu ni mgonjwa, nyanya ni mgonjwa, baba ni mgonjwa, mama ni mgonjwa. Unakuta ya kwamba everybody in the family amekuwa na magonjwa mengi na maumivu inamsumbua. Unakuta ya kwamba kuna mtu kwao nyumbani hakuna mtu anayeolewa, kumaanisha mmea shetani aliyopanda ndani ya hiyo nyumba hakuna mtu atakayeolewa kwa ajili ya first born to last born. Kuna watu ambao unakuja ndani ya familia yao kumepandwa mti ambao ni wa rejection. Unakuta ya kwamba wakienda kwa ndoa wanakataliwa, wakienda kwa wachumba wanakataliwa, wakienda kwa biashara wanakataliwa, wakienda kila mahali wanakuwa rejected. Na Yesu Kristo akasema ya kwamba pando lolote au mti yoyote baba yangu asiye upanda wa mbinguni utang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunataka tung'oe kila pando ambalo limepandwa kwenu. Wenda ikawa kuna maadui walikuja wakapanda mti ulio mbaya. Kuna watu ambao wanakuanga wameonewa wivu, kuna watu ambao wanakuanga wamepigwa katika maisha yao. That is why God has said me, niseme ya kwamba any tree that our father has not planted itang'olewa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Number 1, laana ya kurithi. Unakuta kuna watu ndani ya nyumba zao walipandiwa laana za kurithi na inawasumbua sana. Kwenye Maombolezo 5 na mstari wa 7, Maombolezo 5 mstari wa 7 inasema, baba zetu hawapo, yani hawapo walikufa, kumaanisha kwamba your fathers walikufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba tunateseka kwa maovu yao, kumaanisha kwamba kuna watu wengi ambapo babu zao walikuwa wanafanya ipanda za ushirikina, walikuwa wanafanya ipanda za uchawi,
Lakini kwa sababu mababu zao walipanda madhabahu isiyo ya Mungu, walipanda madhabahu ya urevi, walipanda madhabahu ya feria, walipanda madhabahu ya witchcraft, leo unateseka na kile kinachokuteza wewe haikijui, kwa sababu wewe mwenyewe umepepa maovu ya watu wengine, umepepa mizigo ya watu wengine, unapepa rahana za watu wengine, umepepa magonjwa ya watu wengine. Mahali ulipo nimetumwa na Bwana as the prophet of this season, nitangaze na niseme ya kwamba kila mti asiye upanda baba yangu utangolewa kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Nimekuambia uniandikie message inayosema kila pando wasiolipanda baba yangu litangolewa kwa namba 07 24 27 20 is the 3. Number 2, nimesema ya kwamba ni rahana ya kurithi na unakuta kwamba inasumbua watu. Number 3, rahana uwekwa kwa maneno, either kwa maneno iliyoongewa au katika hali ya kiapo fulani. Unakuta ya kwamba hili rahana iwe na nguvu, ni watu wawili walikaa chini wakasema, kwetu hakuna mtu ataoa, kwetu hakuna mtu atakaye fanya mambo haya, nawe ukageuka yale mambo, ukautia kwamba soso yako hakutolewa mahali, maamua kudara iliwa soso wa kudara iliwa ukethera na wenu wa kinya indi ya kugurua rio wa kinya indi ya kugurua raliorule ya ruwa kuletwa nuka letwa ukethera nuwa gena madhina turadhi inuwa ni madhina mengi muno mudhikiriria nari ya nagikoyu kana kiembu nigezomberewe kwe ando maradhi inuwa ni madhina maide ni undo soso wa kudara iliwa na wenu wale iliwe wale indo ili ukagewa ne migiro Megiro etora kakua endwa the inwa mwadhani. Kwe ando marathi ni kate kuenda kwao. Ni ondo maithe meto ne mevirie. Na marikia kwevia toki kuidhua. Tukabepeswa mizigo yao. Kuna mtu ambao nao nisikia hapo. Anashindwa nini? Anatafuta pesa sana, lakini anaweka kwa mifuko iliyotoboka. Kuna mtu anayemtazama hapo ulipo, wenda ikawa unajaribu chochote kina fail, ni kwa sababu umeshaliwa katika ile iliyopandwa mtu usio wa kweli. Namba C au B, either iliyoongewa, either kwa kuwekwa maagano kupitia damu au kuwekwa kwa kujikatakata. Unakuta ya kwamba kuna watu wanakuanga na covenant katika hali ya maisha yao. Kuna watu babu zao waliweka maagano, wakawekewa maagano ya damu. Hata katika kuna mtu anao nitasama hapo, ametavuta mke wa kuoa inashindikana, ni kwa sababu boyfriend wa kwanza mlipopendana mlikatakata vidole, kila mtu akakunywa damu, mkaweka ile maagano. That is why unaona ya kwamba yale maagano inakufuata. Na utaelewaje kwenu kuna huu mti ambao wa hana achievement, mtu usio wa maendeleo? Unaona kwamba hakuna mtu anayeolewa, wachichana wote wanasalia hapo nje. Wewe unatafuta mchichana, unakuta kwamba akipata mtoto unakuta kwamba ameondoka. Unalea watoto na hauna mama yao, unalea watoto na hauna baba yao, unaishi maisha ya kuhangaika. Nimetumwa na Bwana kama nabii wa Bwana nikwambie kila pando hasilo lipanda baba yangu litangolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekuambia kwa damu. Na unakuta ya kwamba kuna watu ambao waliweka maagano katika nguo. Unakuta ya kwamba mlipopendana na boyfriend wako ulimpea nguo, au kampea picha, au mkanyuana nywele. Unakuta ya kwamba mlipoweka ile covenant, that is why usi aupate mtu mwingine. Kuna watu wanakuja kanisani mahali ninakuwa, wananiambia mimi tangu tukae na yule boyfriend wa kwanza sijawahi hata mtu mwingine. Hata mtu mwingine akaja akaniambia, nabii, wakati wote ninapolala usiku, sioti nikiwa na leo wife yule ambaye nimeoa, naota na yule boyfriend girlfriend wa kwanza. Alipokuja nikamuuliza mlifanyaje, akaniambia yule girlfriend wa kwanza alichukua pizza. Ni vizuri sana mtazamaji wangu kujihadhari, usikubali kupigwa na picha na watu usiowajua, usipee nguo watu usiowajua, usikule chakula na watu usiowajua, kwa sababu anything can bring the covenant, na ile inaweza ikaaffect your life. Kumbuka ya kwamba unaweza kuwa hujaenda kwa mganga, unaweza kuwa hujaenda kwa mchawi, lakini yale maneno uliyoweka mkaweka mkasema ya kwamba sitaoa tena, sitapata mtu mwingine, wewe ndiye wa mwisho. Na kwa sababu maneno yako na nguvu, inasababisha maisha ya mwanadamu iteseke. Nimetumwa na Bwana kuambia kwamba kila pando asilolipanda baba yangu linang'olewa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikusomee neno lingine na kabisa niandikie ujumbe unaosema, message inayosema kila pando wasilolipanda baba yangu litang'olewa kwa namba 07 24 27 20 63. Hiyo namba ni ya kuniandikia message, na pia ni ya kutoa sadaka yako au dhabihu yako. Ni kwa sababu waliokufunga, walikufunga katika kifungo fulani, wakatoa aidha mbuzi,
wakatoa kuku kwa waganga, wakatoa pesa. Sasa na wewe lazima na wewe mwenyewe ujifungue katika hali ya kutoa dhabihu yako. Uangalie uone ya kwamba mimi sijafaulu kwa muda mrefu, nimekunywa dawa muda mrefu, nimekaa bila doa muda mrefu, but it is not late. Wakati wakapong'oa pando asilolipanda baba yangu. Kwenye kitabu ya Mathayo tena ule mlango wa 13 na mstari wa 23, Mathayo 13 mstari wa 23 inasema, naye alipandwa kwenye udongo mzuri, huyo ndiye asikiaye neno langu na kuelewa, naye atazaa matunda 100, 60, 30. Mstari wa 28 akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema kwenye konde lake, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu kati ya ngano na akaenda zake. Pandaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana magugu. Watumwa wa mwenye shamba wakamwendea kumuuliza, bwana, mbona tulipanda ngano, nani aliyepanda magugu? Basi naye akawaambia, sio nyinyi, bali adui alikuja mlipolala akapanda magugu. Lazima uelewe kwamba kuna kazi mingi sana sinafanywa wakati tunapolala. Mtazamaji wangu, kuna kazi inayofanywa wakati ambapo tumelala. Unakuta wachawi awalali, wanafanya kazi zao za ushirikina, wanachukua nguo zako, wanachukua mchanga. Sahi ninapoongea, kuna watu saini ya 15 nyumba zao wanasikianga zikimwagwa mchanga, wanasikianga kama kuna watu wanatembea juu. Ni kwa sababu alipolala adui ya kulala. Lazima uelewe wakati tunapolala ulimwengu wa pande ule mwingine ulali, kwa sababu kuna ulimwengu wetu na kuna ulimwengu ule, na ule ulimwengu unafanya kazi ina night time, nightmares, wanafanya kazi usiku. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba anapolala usiku anaamuka akiwa amechoka kama mtu amelima sana. Yaani sijui kama wewe mwenyewe umewahi kaa ukaota ndoto ukaamuka ukiwa umechoka. Ni kumaanisha kwamba walipolala Yesu akapea mfano, akawaambia kwamba mtu mmoja alikuwa na shamba lake, kama vile ambavyo wewe una shamba lako la kazi, kama vile ulivyo na shamba lako la biashara, kama vile ulivyo na hiyo kazi unayofanya, ndio Yesu anaita shamba. Walipola wakaenda wakapanda ngano, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati zilipomea wakaona kuna mumea mgeni. Ninataka kuongea na mtu ambaye hajui wanapolala ni nini kinaotendeka. Nyota zinabadilishwa wakati watu wamelala. Biblia inasema ya kwamba walipolala the enemy came na akapanda magugu. Alipopanda ile magugu, Biblia inasema walipoamka asubuhi wakaona, kumbe tulipanda ngano na kuna magugu iliyo katikati. Biblia inasema ya kwamba akamwendea mwenye shamba akamuuliza, ni nani aliyepanda magugu? Akawaambia, sio nyinyi, lakini watoto wa yule mwovu ndio alikuja mlipolala wakapanda magugu. Unavaa uelewe ya kwamba hata watu wao unaona duniani, wengine sio nomo, wengine they are from the kingdom of darkness, wengine hawajasaliwa katika hali ya kawaida. Unaweza uliza nabii unasemaje? Genesis zinasema ya kwamba kuna watu waliosaliwa hawakuwa malaika na hawakuwa wanadamu. Na hata pia kuna watu ambao wanaosaliwa kwa njia isiyo ya kawaida. Lakini leo nataka kuongea juu ya magugu ambao ni mmea wa uovu umepandwa kwenu. Unakuta kwenu umesoma lakini hakuna mtu anajisaidia. Kuna familia imekuja kanisani kaniambia wote wamesoma, and they having the degree na wananitazama, lakini hakuna mtu aliyehajiriwa. Yaani unakuta hata yule mtu aliye na kazi kubwa ni kazi ya 20,000. Angalia mtu aliye na degree, mtu aliyesoma. Na nilipoulizwa kaniambia wakiwa ndogo kuna mambo walikuwa naona wasioielewa. Kumbe walipolala the enemy came. Je, kwenu kuna mtindo kama huyu? Je, kwenu watu hawaolewi? Je, kwenu kuna kuvaa watu mapema? Je, uende ikawa kwenu kuna mtindo wa watu kupata kazi na hawafanikiwi? Je, kwenu uende ikawa kuna mtindo wa watu kunywa pombe kutoka asubuhi hadi jioni? Je, kwenu uende ikawa kuna nguo ilipotea? Je, uende ikawa wewe mwenyewe unapata pesa haujui unaenda wapi? Mungu amekutumia mtumishi wa Bwana akuletee jibu la maswali yako. Na ndipo ningetaka kabisa ututembelee kwa Jumapili hii kwenye kanisa la Evangelism Miracle Church International, mahali ambapo tunakusanyika kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Jumapili. Tuko hapa Embu Town, Kajuru beside Bondeni Lodge. Wale watu mnatoka Dallas, wale watu mnatoka majengo, wale watu mnaotazama mkiwa kule mbele, wale watu mnaotazama mkiwa kigumo, wenda ikawa kuna nightmare zinakusumbua, wenda ikawa kuna ndoto unaota siku zote. Kuna mtu alikuja akaniambia kwamba nabii mimi naotanga nikilala na wale wa mama wazee wazee.
na ni kijana wa miaka 20. Na nilipomuombea kumbe kuna mtu kwao anawatumia na inspiration woman, anawateza ili wasiachieve goal yao. Wenda ikawa kuna mambo kama hii inakusumbua. Wenda ikawa unaota ndoto usiyoelewa. Wenda ikawa unaota na watu waliokufa. Wenda ikawa unakaa maisha ya kuhangaika. Waliporara usiku, the enemy came. Waliporara usiku, hata Yesu akasema na akapeana mfano wa jichana 10, watano werevu na watano wajinga. Akasema walipolala wale wajinga, mwenye harusi akaja. Biblia inasema ya kwamba wale wenye hekima wakaamuka na taa zao zilikuwa na mafuta. Lakini wale ambao ni wajinga wakakuta taa zina mafuta in the middle of the time. Unakuta ya kwamba usiku katikati, usiku wa saa 8 na usiku wa saa 9, kuna mambo inafanyika mengi hatuyaelewi. Kuna ulimwengu mwingine ambao haulali. That is why nataka nikuambia kabisa, nawe usiwe unarara, jifanye mtu wa maombi. Waliporara handu yakaja kabanda magugu. Sasa nataka nikuambia kabisa, wena ikawa kwenu kumepandwa magugu, wena ikawa unalala usiku unasikia maji na mawo kwa mabati, wena ikawa umepandiwa mtu wa madeni. Kuna mtu alikuja kaniambia ya kwamba nabini likusikia kwa ITV, mimi nina madeni ya 4.8. na nilipomuuliza ulifanyaje, akaniambia hata nyumba hajajenga. Milioni nne, hivi unajua milioni nini? Milioni sio kitu ya kujesea. Milioni 1, 2, 3, 4 alikopa. Saa hii anasumbuliwa na benki. Hata benki wameshindwa watamchota nini? Kwa sababu ni mtu hana chochote. Handu wameenda kwao wanakaa hapo wanasangaa. Kwa sababu aliniambia alipokopa pesa usiku ule aliota na shimo kubwa sana. Na akaota akiwa na feli kwa shimo isiyo na mwisho. Na basi alipotaka kuona ni nini, hakuelewa. Na hakuenda kwa nabii that time. Kwa hivyo pesa zote zikalipika kabisa na zikawa simesha. Alipokuja nikamwambia, ile shimo Mungu alikuvunulia ni roho ya kukurudisha nyuma, na ni shimo imetobolewa katika ulimwengu wa giza ili yatese maisha yako. Nimetumwa na Bwana, msikilizaji, nikuambie, sio mapenzi ya Bwana ufanye kazi bila matunda. Sio mapenzi ya Bwana ufanye biashara bila mafanikio. Sio mapenzi yako wewe mwenyewe uzae watoto wasikusaidie. Sio furaha yako wewe mwenyewe ukae bila ndoa, majirani wanaolewa wewe uolewi. Wewe utashinda kutolea wengine na kuimbia wengine nyimbo za harusi, yako itaimbwa siku gani? Yesu unaweza niambia hapo pamenipita. Je, ungetaka watoto wako siku moja waimbiwe? Ungetaka siku moja na wewe uwe na furaha? Nimetumwa na Bwana kuletea jibu kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uniandikie message, kumbuka kila mtu asiyopanda baba yangu utangolewa, kwa namba 07 24 27 2063. Na pia hapo kuna namba ya pembil kwa ajili ya kusimama na kibindi na kusimama na kazi ya Bwana. Kumbuka ya kwamba leo tunangoa hiyo mti, tunangoa kabisa kila pando baba yangu asiyopanda. Kuna watu wananiitanga kwao nyumbani, wanaponiita kwao nyumbani huwa ninaenda ninapeleka maombi. Je, ungetaka nikuje kwenu? Kuna mtu aliniita, aliponiita tukaenda tukaomba sana pamoja na wapendwa kanisani. Maajabu ya Mungu ilitendeka. Manyoka ilianza kukimbia huko pale, mapanya, kila kitu, kwa sababu kumeingia mafuta. Hakuna mahali ambapo panaingia mtumishi wa Mungu familia ipaki vile ilivyo. Kumbuka ya kwamba na pia natoa vitu katika ulimwengu wa roho na vilete mwilini kabisa. God will become, unakuta kwamba wale maadui wanakuwa pale kwenye kitabu ya Exodus 23:22. Biblia inasema ya kwamba naye Bwana atakuwa maadui kinyume na maadui zako. Unajua ya kwamba kuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kukaa na adui ambaye anakutakia mabaya. Hakuna kitu kibaya kama kulala mchawi kwako kwa nyumba. Kuna ndanda alikuja kanisani na ni mama anakona watoto watatu. Aliniambia nguo zake tatu zilipotea siku ile alipomaliza shule, na maisha yake ikabadilikia hapo. Je, umepoteza nguo? Je, umewahi kaa ukapoteza pesa kwa mashingira usiyojua? Je, una deni unaona ili hautaweza? Je, unajaribu kusave? Kuna mtu anaolitazama hapo. Umevungua kila account KCB Equity na hata faulu na zile zingine, lakini you are empty, hauna chochote. Kuna mtu anaolitazama hapo. Amefanya kazi na hajawahi libwa. Wakati wa kulibwa unakuta ndio changamoto zinatoka. Unakuta kwamba huoni mshahara wako. Wengine wanalibwa, haulibwi. Problem sio mahali unakaa. Problem kwa sababu ndani yako kuna mtu uliyopandwa wa kutofanikiwa. Na rasima mtu huyu tuungoe katika jina la Yesu Kristo. Ninataka uamini Mungu leo. Kila pando
azilo lipanda baba yangu litangolewa katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo sema amen. Ningekuwa mimi wewe ningechukua zimu yangu. Ninasikia kuna watu 10 ambao Bwana anataka waweze kuachieve the goal, but they have struggled enough. Yani umetezeka kabisa, umejaribu kusave, umejaribu kuwa, umejaribu kujenga, umejaribu kuinua biashara, umejaribu kuweka mambo na unaona ya kwamba haijafaulu. Nimetumwa na Bwana kukuambia kwamba uweze kutoa sadaka yako, na kuna watu Mungu anazungumza nao. Kuna mtu Mungu anazungumza naye. Ana uwezo wa kulipa hiki kipindi yote. Kuna mtu Mungu anazungumza naye ya kwamba amejaribu lakini you achieve nothing. Yaani kila goal wakati unaenda kuingisha mpao ndipo wakati unakuta kwamba umeshindwa. Kuna mtu mmoja rafiki yangu aliniambia kwamba amekopa loan sana. Lakini wakati amepeleka fomu zake na anakuwa qualified kwa kila kitu, anakosea tu kwa kitu kimoja. Na yeye mwenyewe ni tajiri. Lakini akikopa, saa ya kupewa pesa inakuwa ni mangangano. Akiaidiwa na mtu kumsaidia, saa ya kusaidika ni mangangano. Nimetumwa na Bwana kuambia kwamba kila mtu baba yangu asiyopanda wa an achievement utangolewa leo kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka ya kwamba kanisa letu ni evangelism Miracle Church International liliyoko Embu Town Kajuru beside Bondeni Lodge. Every Thursday ni saa ya unabii, sio mambo mengi. Unajua nabii ana mambo mengi, unajua nabii ana mambo mengi. Nabii sio kutafuta maneno, nabii anatoa vitu katika ulimwengu wa roho. Ukuje nitoe kazi yako mahali ilifungiwa, ukuje nitoe biashara yako mahali iliwekwa jela, ukuje nitoe ndoa yako mahali waliifunga, ukuje nitoe kibawa chako. Kuna mtu anayonitazama angekuwa nabii mkubwa, lakini siku zote akifungua kanisa ikifikisha watu 30 inabasuka, ikifikisha watu 20 inaisha, ikifikisha watu 8 inaisha. Ni kwa sababu kuna mti uliopandwa wa an achievement. Everybody anakuwa na vision. Usiniambie unafanya kazi siku kwa sababu ili ukule na wish. It is not the plan of God. Wish maisha ya from the hand to the mouth. Yani unakula tu sukuma wiki. Kuna mmea kwetu tunaoita sukuma wiki. Mtu akiwa amerogwa na uchawi wa sukuma wiki anakuranga tu ili aishi from the heart to the mouth. Yaani wewe mwenyewe huwezi ukasefu. Yaani wewe mwenyewe mwaka mzima unaisha from the heart to the mouth. Yaani unakuta mambo yako ni kushukuma maisha au una kitu kingine. Kutoka leo wewe hautakuwa mtu wa kushukuma maisha. Wewe hautakuwa mtu wa kufeli. Wewe hautakuwa mtu wa kukosa kufanikiwa. Biblia inasema ya kwamba maana walipolala adui akaja akapanda magugu. Na ndipo naye Jehova anasema I'll become the enemies of your enemies. Na sasa lazima ujulishe huyu mti ni mti wa aina gani. Kuna mtu aliniambia, waliambiwa na pastor wao ya kwamba ati laana kwao hakuna kitu kama laana. Yesu Kristo mwenyewe alikuja John 3:16. Biblia inasema kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake akatuondolea laana za Adamu wa kwanza ili tupate uzima wa milele. Lakini laana ya soso yako, laana ya babu yako, makosa ya kwenu, wewe ndiye utajitoa hapo. Luka 16:16. Biblia inasema sheria zilikuwepo hadi wakati wa Musa. Sama nabii Zibo. Lakini kutoka sasa anataka yule anataka kuingia. Anajivose, anajizukumia by force. Come on. Yesu akasema tena, kuajia wakati wa Yohana hadi wakati huu, wanaoingia they enter by force and it is by violence they take the kingdom. It is not easy. My sister, my brother, it's not easy. Hii sio ile kwenda mbinguni utaenda. Lakini utaenda mbinguni ukiwa umechoka. Kwenye kitabu ya Luka 13, mstari ulio chini unasema ya kwamba na Yesu akaletewa binti aliyekuwa mgonjwa, amepindana na mgongo miaka 18. Yesu akawauliza, si hata huyu ni binti ya Ibrahimu? Anahitaji kubona. Hiyo inakuingiza nini katika akili? Ni kumaanisha kuitanishwa na Ibrahimu, kuitanishwa na kanisa, kuitanishwa na dini. Haiwezi kasuilia ukae kwa shilda. Come on. Kuitanishwa na dini, kuitanishwa na msikiti, kuitanishwa na hata na wokovu. Huyu ni binti wa Ibrahimu, baba wa imani. Baba wa imani ameitanishwa naye, lakini mgongo umepindana. Nimekuja nimetumwa na Bwana nikwambie ya kwamba kila mmea na kila mti asiyopanda baba yangu
utangolewa. Je, kwenu kuna panda wa aina gani? Je, maadui wamepanda mtu wa aina gani kwenu? Je, ni nini unang'ang'ana nayo ufanikiwe? Je, ni nini unajaribu kuachieve? Maadui wakaja wakapanda yote. Namba yangu ya simu ni namba 0724 27 20 63. Nataka watu 10 walio na uwezo wa kusikia katika moyo, wana uwezo wa kutoa dhabihu ya kung'oa na kufuja hiyo madhabahu ya kwao. Ili uweze kutoka hapo, you need another person. Mtu aliye jera awezi akajitoa jera, anahitaji mtu aliye na funguo za milango ya jera. Mtu anapowekwa mbingu awezi akajifungua, panahitaji askari akuje amfungue. Nawe hauwezi ukajifungua, unahitaji mtu aliye na uwezo wa kukufungua akutoe kwa jela uliyowekwa. Sijui ni mtu aina gani walipanda kwenu. Sijui mnafanya kazi ya mfanikiwi kwenu. Sijui mnakaa na magonjwa, magonjwa sukari, kansa, pressure, gas. Kuna mtoto aliletwa kanisani, ni mdogo sana. I think class 2. Na mama yake akaniambia kona ngazi. Nikasema this is the devil. Huyu ni shetani. Sasa mimi nikauliza waumini, inawezaje ya Boso Nyaga awe na ngazi? Ninunue mtungi wa ngazi niweke kwa nyumba, alafu niwe na ngazi kwa mwili? Hiyo ni pepo. Wewe hauvai kuwa na ngazi. Wewe hauvai kuwa na pressure. Wewe hauvai kuwa na kansa. Hiyo ni mimea. That is why unapoenda kwa daktari akipima anasema, ninaona kuna mmea wa kansa uko ndani, growth. Ninaona kuna mmea ambao ni uterus imemea vitu. Na kuna dada anatazama hapo, uko na growth. Kuna mama anatazama mgongo wake unamsumbua. Kuna mwingine anatazama hapo, ninaona miguu yako inakuva ngazi. Kuna mtu ambaye anayotazama hapo, ulipoteza mtoto. Kuna dada anayotazama hapo, mikono yake imekuwa kama super highway. Yaani watu wote, magari yote inakuja hapo. Yaani kila magari inapita kwa hiyo barabara yako. Lakini pesa zote unaingisha hakuna inayotulia. Ni kama kukaa na ule uchawi ambao nilienda kwa mtu mmoja akaniambia tayari logwa na uchawi wa traffic. Nikamuuliza traffic nini, akaniambia mapolisi wa traffic kazi yao ni kuona pajero, wanaona musho, wanaona hama, lakini jioni wanabeba kama mtu anaenda nyumbani na wamehesabu magari yote. Are they die poor with no vehicle? Na ukiangalia ananunua kale kanishukuma nikushukume. Kwa sababu mtu huyu hajajielewa. Wezi ukawa kazi yako ni kuona magari. Wezi ukawa kazi yako ni kufurahia harusi za watu. Wezi ukawa kazi yako ni kuchangia michango ya watu wengine wa achieve goal. But today nimetumwa na Bwana. It is not late. Nikwambie kila mmea, kila mti asiye upanda baba yangu juu ya maisha yako utangolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Unakuta kuna mtu alipandiwa madhabahu ya utasa. Unakuta kuna mtu ambaye vitu vyake haviwezi vikaongezeka. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba nitakubariki kwa chakula na maji, na kwako hakutaonekana roho ya utaza. Come on. Kumbuka ya kwamba uprooting the tree of unachievement. Je, uliachieve kila ulikuwa unataka? Je, hiyo town inukaa kwa sababu ulitoka kwenu ukasema ninaenda kupigana ndoto yangu? Kwa mfano mimi nilitoka kijiji inaitwa Kegumo. Watu wa Kegumo wanatazama. Nilitoka pale na mke na watoto wawili. But tangu nikuja hii town ambayo naubili, I have seen God. Nimeweka biashara ikafanikiwa, nimenunua mashamba na Mungu amenikumbuka hata kama sijainuka. Ni kwa sababu number one, nilijiita kamkutano. Nikauliza kwetu ni nini kinatushuhilia? Kwa nini kwetu au tu hawana magari? Kwa nini wa majirani wanaajiriwa sisi hatuajiriwi? Kwa nini watoto wa jirani wanafanya vizuri shuleni na wako hawafanyi vizuri? Problem ya watu wengi hawajiti kamkutano. Wewe itaka mshema niyo. Wewe ulia terere. Witole. Oikio kwa inerwali. Wewe itaka mshema niyo. Ujiulize kwetu. Mimi mwenyewe ndivyo nimefanya kazi. Yani unafanya kazi kama punda, unakula kama mende. Yani kazi yako unapepa kazi na uzito wote. Lakini wakati wakula unakula kama mende. Unafanya kazi kabisa kwa bidii. Lakini unakuta kwamba bangi zako zote ni dormant. Jana nilienda kuangalia akaunti yangu moja nilikuwa nimefungua. Na nikawa nimekuta iko dormant. Lakini ilikuwa na 9500. Na nilikuwa na haja ya 5000. Kumbe nika activate.
Singepewa pesa kama sinja activate. Na Mungu akanisaidia nikatoa. Hata we leo haujachelewa. Hata we mwenyewe haujavika mwisho. Sasa Yesu akasema, huyu mtu anafananishwa na shamba. Wakabanda, wakaondoka. Waliporara usiku. Yule upande mwingine wa opposition ukawaja kufanya kazi. Sijui nini kinaokuteza. Nataka waje kujiandaa kwa maombi. Na Bwana atakubariki. Na Mungu atakuonekania. Je, unapata pesa zinapotea? Unashindwa kutunza pesa. Kuna watu mikono yao. The next chapter ile ambayo nitakusomea ni watu hawana neema ya kutunza. Yaani unakuta mikono yao ilipandwa mtu sio kutunza pesa. Yesu akasema, baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Mmoja akamwambia baba nipe mali niende na akampa. Ethe ilikuwa ni haki. Haikuwa vibaya. Yule kaka hakuitisha mali. Biblia inasema huyu mdogo akapewa lakini ana neema ya kutunza. Yule mkubwa hako lakini ana neema ya kuitisha. Unaweza kuwa umebarikiwa lakini una neema ya kutunza. Kuna kijana alikuja akaniambia alichukua loan 170 akakunywa yote. Saa hii anadaiwa. Anadaiwa kwa sababu mikono yake kuna mti shetani alipanda hapo. Wenda ikawa kuna watu ulipea pesa wakaribu pesa zako. Wenda ikawa kuna watu walikusalimia na mikono mingine inakuanga na shinda. Mungu akusaidie leo. Namba yangu ya simu ni namba 0724-272063. Na leo nataka tutoe dhabihu. Dhabihu ni sacrifice. Sio sandaka. Sandaka ni offering. Dhabihu utoe. Useme ya kwamba nimefanya kazi muda mrefu sinja achieve the goal. Nilikuambia juu ya mwalimu mwingine. Ameritaya, mke wake ni mwalimu na yeye ameritaya. Nilienda kwao nikakuta nyumba yao ni ya matope. Wamepaka tu ile chokaa ya juu. Sasa nikawauliza hii ni nini? Atina wakati ambapo huyu mwalimu ameritaya, ndipo ameenda kanisani kuokoka wakati amebilizika. Unadhani hiyo wokovu utamsaidia? Utamsaidia yeye kwenda mbinguni. Lakini hautamsaidia kumsaidia hapa duniani. Lazima ujue kwamba elewa mambo wakati uko na nguvu. Jiite kamkutano mapema. Kuna duka nilikuta imeandikwa hali ya dhembeta. Nawe sasa jiite mapema. Ulise nitafanyaje ili niweze kutoka kwa hii shida. Nitafanyaje nitoke kwa hii magonjwa. Nitafanyaje ili maisha yangu iwe ya baraka na Mungu atakubariki. Kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba tunakusanyika kila siku ya Ramizi na Jumapili kwa kanisa la Evangelism Miracle Church International. Hapa town Kajuru beside Bondeni Lodge. Wale watu mnatoka Dallas, ingieni parabara ya Silent. Kabisa utakuta mbao yangu kubwa pale. Utakuta hapo, mbao yangu iko hapo. Wale watu mnatoka hospitali, wale watu mnatoka Kanyaleri, wale watu mnatoka Siakao, wale watu mnatoka Keretile, wale mnatoka Kigumo. Kumbuka ya kwamba niko hapa town mjini. Kuna Mungu aliyenituma hapo. Na kuna watu wameshaindikia pale. Kuna watu hata wakahubiriwa wazemo watoke, hawezi wakatoka. Sababu walielewa kazi ya shetani na kazi ya Mungu ni gani? Swali yangu ile na kuacha nayo. Haunasikia kukuuliza. Je, umeachieve the goal? Hiyo kazi umeifanya miaka hiyo yote? Kuna kitu umefanya? Kuna kitu unaweza ukaonyesha ukasema simu hii nilinunua na pesa ya msahala? Kuna watu wako na simu kubwa lakini wanalala chini. Kuna jamaa tulikomboa nyumba naye. Alikuwa na televisheni kubwa. Lakini jamaa alikuwa analala chini. Kimakosa kazi yake ya kava. Tukaenda Hand Western. Sitakwambia vile tuliona. Tulienda kuvieka kichaka. Mtu huyo ana TV kubwa. Ana simu kubwa. Lakini maisha ni ya shinda. Nimetumwa na Bwana kuambia kununua simu sio shinda. Na hata TV sio shinda. But watoto wako utawaachia nini? If today Jesus called you to heaven, ukabumuzike. Wewe watoto wako utawaacha wapi? Au utaachia watu shinda? Siku ingine niliuliza kama tunaweza kuvuka. Tukava tuvuke baada ya 20 years. Je, nitamkuta mke wangu au nitakuta sababu mimi nakaa Kajuru? Wenda ikawa nikikuja Kajuru hapo wakati nimevuka. Nasikia sasa akomodatari huko ndiko aliolewa na mwanaume mwingine kwa sababu ana makao. Unajua hizi nyumba za kupanga sio zetu. We are refugees in our own country. We are slaves in our own country. Sasa ngangana kabisa. Uachie uzao wako kitu. Uachie mke wako kitu.
nawe Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Siku hapo najua umeniangalia vibaya kwa sababu umeanza kuona sasa ukiva basi huyo sio wako, unaachia watu majukumu. Wewe hapana, usiachie watu. Kuna mwimbaji aliimba na nimfurahia sana. Ndo igire ndikaria vivi na yene. Ate ne wondigere ciana muthithu. Ona ndaga kumatigera kindu. Ninga matiga mokoine makungai. Ulizalia Mungu watoto. Mungu watoto ni wako. Umezaa ule mwenyewe. Wacha nitoke hapo. Ha, nilidhani niko kanisani. So, angalia how you can achieve your goal. Angalia how you can fight until you say one day, Mungu amenisaidia. Utaimba wimbo unaosema kuna Mungu mbinguni. It is my prayer from today. Tuko mwisho wa mwezi. Next month, waje kusave. Waje kusave. Na kama hauna uwezo wa kusave, njoni kuombe na Mungu atakubariki. Kumbuka ya kwamba, kama kuna not bandia, kuna not original. Kama kuna watumishi wa Mungu wabaya, kuna watumishi wa Mungu walio wazuri. Sasa nimetumwa na Bwana niweze kuomba pamoja na wewe, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kumbuka majina yangu, ninaitwa Apostle Isaac Nyaga wa kanisa la Evangelism Miracle Church International. Sasa nikukaribisha kwa ibada zetu za kila Jumapili. Kama Jumapili hii tutakuwa na ipande ya kutafsiri ndoto. Ndoto yote umewahi yota ukikula nyama, umewahi yota ukilana na wanawake usiwajua, umewahi ka ukaota kuwa unapanda mlima ukishuka, umewahi ka ukaota we mwenyewe ukiwa unakimbishwa na umbwa, ukiota unakimbishwa na umbwa, jua ya kwamba umetubua roho ya kukumaliza umaraya, umewahi yota ukipigana na ngombe, umewahi yota ukikimbishwa na nyoka, umewahi yota we mwenyewe ukikanyanga mavi, umewahi yota we mwenyewe ukianguka kwa shimo, umewahi yota ukihesabu pesa, umewahi yota na mambo usioielewa. Jumapili itakuwa ni ipanda ya kutamuziri ndoto moja kwa moja, na Mungu ataweza kukubariki. Na pia watu waliona magonjwa sugu, watu ambao wanaohangaika, tunataka tunapoingia mwezi wa tano, maana ni mwezi wa grace, tuingie na neema nyingine kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi namba yangu ya simu ni namba 0724 27 2063. Namba hiyo ni namba 0724 27 2063. Ni namba ya mambo matatu ya kunipigia nikitoka hapa, unitumie sadaka yako dhabihu. Leo nimesema kuna watu Mungu anataka kuwabariki watu 10 na wana uwezo wa kutoa. Sitakwambia kiwango, lakini wao roho wa Mungu akuwezeshe. Wana uwezo wa kumtolea Bwana na Mungu akakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Na pia kuna namba ya pembeni ni ya kutuma mchango wako kwa ajili ya mjengo, na Bwana atakubariki. This is my prayer. You achieve your goal. Let us pray. Na kama uko mgonjwa, chukua maji tu yaombee sasa. Wewe hujaokoka, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Yavute majina yangu kwa kitabu ya shetani na uiandike kwa kitabu ya uzima. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Chochote sikuwa na achieve, nitaachieve kutoka leo. Nitaachieve kazi, nitaachieve ndoa, nitaachieve kusave pesa. In Jesus name sema amen. Nimeombea imaji kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Aliye mgonjwa, Mungu akuponye, Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Kunywa maji yako. Bwana akubariki na kutendee mema. Wewe umebarikiwa. Hauko chini ya laana. Tukutane tena majira kama haya. Niite nabii Isaac Nyaga, nabii wa majira mabia na kizazi kibia wa Evangelism Miracle Church International, Embu Town, Kajuru, beside Bondeni Lodge. Tukutane hapo. Na pia nataka kuona message yako ya support, na Mungu atakubariki. Kumbuka, hao ndio walimsaidia Daudi. Nataka nipate watu wa kusema, huyu mtu tunaomsikia anaitwa Nyaga, tutamshimamisha hadi asimame, na nikiinuka naye Bwana atakuinua. Ukisupport watu wa Mungu, naye Mungu atakuinulia watu siku moja tu wakushike mkono. Ninakuacha kwa kusema, Mungu akuinulie watu wakushike mkono, wakunyweshe na wakulishe, na baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yako. In Jesus name, kila mti asio upanda baba yangu umeng'olewa. In Jesus name, amen. God bless you. God bless Kenya.
Amen.